art, kuna cartoon, kuna caricature, kuna realism. Kama mimi nafanya realism, realistic arts, ukinipea picha yako na kuchora exactly venye huko, kitu yenye inakuanga ngumu yenye nasumbua vidole. Napenda colored pencil kwa sababu first of all ni unique. Ukiangalia hapa Kenya watu wenye wanafanya colored pencil art ni watu kama watatu. Nataka kukuwa the most sought after portrait artist. Ungana nami Wamboi Gakibe katika zulia la sanaa hapa kwenye CTN Jumamosi hii, tukiangazia sanaa kama njia ya kujikimu.